Peter Sinido. Kobenatima. Kobenawati. Peter Siniba. Kono debrona kelina. Fabiani teo kelina. Antu debi dambulu. Anye odompi. Malikeo kuna korota. Jamana mwale mwa tete ke malikeo itu. Fia kuwa chida. Jamana dia kana kusida. Sampi yore kele. Fia kuwa chida. Tile kuwa bora. Doni yon sabatida. Kosta buke akwa son malibaka simitan kala usisimini. Nome talike. Kalanche. Nistebeni. Ani chake kala usisimi uye ani kufamia. Afa son maliba kale kando. Kale tiye kile wa kile site na kwa kata kwa kantu. Kwa sabu ke. Gele ako juku. Furako gele ya. Baloko gele ya. Tuma pa sabati pali ya. Labarako gele ya. Nono yuri wana. Anga bono la ve sabati. Afa son mani babi kani. Mani teo. Mani teo. Ayo. Ayo ni. Anga bono di nyoma. Kato kake le fe. Kato kake le fe. Je vous remercie.